Kalera Sebiti aoni wa chiko soli chichu skuru chichu sekondari chene kiwa wasi chiricha kisi centro chago soli wasi geti kianya ntrago iveno mission na wago kisi skuru ekaro chiricha sub county ya Gucha chene kiwa segeti ya tendere mu machoge chache abu wa sabo wibili tukuli ya lero bara chiku wakilishe sub county yo as a county levels uchakira usego uru wasi skuru ya nduru muna kutumanyo mulikito kefa nengobo siri. Ritukere gari jumanne jistariki kumine mumuti nyugata nare momo wa koyo ni go chiko sori chiskuri chis secondary. Chanyara koma chiko soa ense mire ya sub county anekuru ase sub county area ya Gucha. Chiko sori chika chanyara koma chiko sori rigwa asege tige chiko sori ya tendere. Imeje bunge ya umachoge chache ni go mwarimu mwane wiskuru wa yuo. Mr. Richard Osabwa anyara koma aga kubari gani ya aboru kiwa. Abago sori na boigaboro kia boigaba tiotereni ya kuruwa chinsemo au au. Leo ni siku ya sporty. Ball matches na ninawakaribisha wanafunzi wote, walimu wote na wale wanaofunza timu zote za mipira ya mikono, mpira ya miguu na mpira ya indoor games, nyote ninawakaribisha katika shule ya sekondari ya Tendere. Mr. Sabo Boigo ni ganyara ko bagago basaba abagosori bonsinga baba borokiwa chakoreto mchando anene kurengana neri chikure wizara. Na tunataka wanafunzi pekee waweze kushindana. Hatutaki yeyote ambaye sio mwanafunzi kushiriki katika hii michezo kwa sababu ni michezo ya wanafunzi. We started by mastering each and every team and then we did fading which was Tara. And as you see now, those ones who are taking part, they are Biwari students. Wego ni gachi sabachi timu chirichi koko soria kuro chiskuru au au. Chibe chiko koribu ya anene ekirobara sukebo sioko genda county level. Na tunataka zile timu ambazo sitashinda, siwe ni timu ambazo sikiwakilisha eneo letu la Gucha, sitakuwa ni timu ambazo zitaendelea mbele na timu ambazo zitawatumbuisha wale watakuwa kitazama mechi zao, na vile vile sitakuza talanta na hao watakuwa wachezaji ambao wanaweza kuchezea taifa ama mataifa. Msekretari wa chiko sori chiko kuruwa zeza bukaunti yu ya Gucha Mr. Daniel Omboga. Na hirini ganyara koba kago ikira nana koba sababa wa sori bonsi. Wakori ya irigo chiku wakilishe sabu kaunti ya Gucha. Gatichi tariki kumenisani sato wikamero ngebiri na yemumu tenyoyo. Asama mirina kaunti levo asis kureria ya Nduru. Those that will qualify in each discipline will represent our sub county to the county championship, and the championship will be held at Nduru Boys High School, that is from the 18 to 21st of this month. Boygon gata yebe taya TV abwasa ya kirangambia mono asogo ikirana sigitiki ya tendere na boyo kukendera kubwa tichiko suri chavo kuruwa zonals. We are privileged to have taya TV who have come to witness whatever championship we are having here today at Tendere Stadium. Niko bwe ganyara ko baga kwerera eme chando na bage bitanga ibanyara ko baba gwetera na bwe baga ndere tukwetera as kwari gane mamira ne aiga as sub county level. Although there are a number of challenges which we are trying to manage, one of them being schools that are fielding eligible students who are over age and they are not supposed to participate in this KESA championship, and that is under 19. Another challenge is in service and funds, whereby we are not facilitated fully due to enrollment in our schools is a bit low. School area Singra Parish ni gonyara kubage okore biyana kubwa se finali ensemo ya volleyball wa iseke. Ekera boigo eskuru ya Gakero ELCK ya nyarkoma neroge okore biya kima ensemo ya Bamura asama menenye ya volleyball. Magigayo okore biya kima se zonal sa se skuru area Nyamonyo. Na boigo ni gwa nyarkoma bakwe na chire tikiti na bwana kuchukua kilishe sa mkonti ya Gucha asege tikiri kenduru eke Gucha. Aba iseke kuru ase skuru ya kinene na baramu ni gubara chukua kilishe ase ensemo ya netball. Ekere finali ya Bamura ase football na wigiri ya baiseke ya nyarkoma gego tereni wako batikara nembure nyingi ya nyarkoma gego tua. Kefa Nengobo Sire, Etaya TV.